Cheza Loto Moto. Jina yangu naitwa Alima, nimetoka Emali. Mali kunaitwa Simba Cement. Nilipigwa simu kutoka Friday na msichana anaitwa Sandra. Kaniambia kama huwa nashiriki Loto Moto. Kaniambia nitapigiwa simu baadaye na mwenzake. Sunday jioni akanipigia simu akaniambia kama naweza kuja, kama siwezi nimwambie, nikamwambia nitakuja. Kaniambia utakuja aje, nikamwambia sasa lazima uniambie. Kaniambia niamke asubuhi on Monday, nijitayarishe, after kujitayarisha nimwambie. Kaniambia ukifika stage nimwambie nitumie pesa. Kufika stage akanitumia pesa, mimi nikaingia gari nikafika Emali. After kufika Emali nikampigia tena. Kaniambia ataambia mwenzake anikujie, ambaye ni Lumumba. Kanikujia stage, tukaenda hadi kwa hoteli. After hapo tumerudi, tumekuja mpaka huko. Saa kesho siwezi eleza natarajia nini, na ngoja chenye sijui. Halima, kuja. Nashukuru Mungu sanduku namba 7 imetoka. Kuja tu hapa. Wewe kama salonist, unataka nini? Chenye kitatoka tu. Nenda, chukua. Tangu lini saluni istakatumia nyundo? Unafanyia nini? Wacha nitapea fundi. Halima, uwezi kanyaga hata step moja ili upande ama hii upande angalau uchukue kitu. Mahali leo imetuma ndo unafaa usimamie. This is 6,000 shillings, nikikuomba utoke hapo. Wewe ni salonist tu, si ndio? 7,000 shillings unaweza fanyia kingi, 8,000, 9,000. Pana niko tu hapa. This is 10,000 shillings. Na kama kuna kitu inakudanganya kwamba nitaongeza shilingi hata moja, watch me. Niko tu hapa mimi. Mara ya tatu. Are you taking the 10,000 shillings ambao unaiona? Kwa sanduku nambar 2 ama unageuza? Hiyo ni ya mwisho, please. Hiyo ni ya mwisho. Nachukua tu 2. Nipe the 350,000 shillings. Kwa sanduku namba 2. Basha iko, si ndio? Mwenye salon akujie zake. Nikisema mwenye salon akujia zake, mwenye salon kujia yako. Ulikata shilingi zangu ngapi? 10,000. 10,000. Ukasema namba ngapi? Namba 2. Namba 2. Ukasema hata nisiongeze, si ndio? Kuja hapa. Kwa kukataa kuchukua namba 1 na namba 3 ambao nilikubembeleza nayo sana. Unatoka hapa na only. $50,000 Kenyan shillings! Yes! Yes! Halima, Halima, Halima. Woi, mpaka natetemeka. Yuniro inagonga hivyo. Hebu angalia ikuwe ni confirmation ya ukweli kwamba ni namba 2. Inakaa kama nyundo?
Kwa hivyo sio nyundo, sio nyundo. Confirmation yako ya shilingi 1,050. Thank you Jesus. Unajua ulitamani hii pesa? Nilitamani sana. Nadanganya? Ulitamani. Nilitamani. Haukutamani zaidi? Yeah. And this is unanswered prayers. Hapo ndio unasema amen. Amina? Amen. Amina? Nyosha mkono. Ni za nani? Ni za nani? 50,000 Kenyan shillings straight kwake. Kwa majina naitwa Alima Zembi kutoka Mali, mahali kunaitwa Simba Cement. Tukiwa Friday kwa simu nikaambiwa kama naweza enda kwa Lotto Moto, huwa nashiriki Lotto Moto, nikasema ndio. Sunday jioni nilipigiwa simu nikaambiwa kesho nijipange. Nijipanga Monday morning. Nikaamukia safari. Nilifika stendi nikapiga simu nikaambiwa nitatumiwa fare inifikishe mali. Nilitumiwa fare kanifikishe mali kutoka Simba Cement. Kufika mali nikapiga simu tena nikatumiwa fare mpaka Nairobi. Kufika Nairobi nilipiga simu nikasema nimefika, nikaambiwa nitakujiwa. Ambaye alinikujia alikuwa anaitwa Limumba. Kutoka hapo tulienda kwa hoteli tukaangiza chakula tukakula. Kutoka hapo tulienda kwa nyumba kutulia. Ambaye show ilikuwa mzuri, nilienjoy na nimeshinda, ambaye ni 50,000. Hii pesa nitaifanyia saluni. Nimeshukuru sana juu siku hata sikulala nikiomba Mungu kama anaweza nipea pesa nifungue saluni yangu. Na ndio huwa naomba hata kama ni 10,000 nianzishe. Hata nikicheza huwa nacheza, siogopangi kucheza hata kama niko na 200. Hata naambia wenyewe waendelee na kucheza, hata wenyewe watakuwa washindi. Hata mimi nitaendelea na kucheza, nicheze nipate kitu kikubwa. Asanteni sana kwa kuwezesha Lotto Moto kuwafikia wengi wasiojiweza kupitia *570#. Hapo umewafuta wengi machozi, umewaelimisha, umewapa makao, umewapa lishe na umewapa matibabu kwa namna tofauti. Asanteni. Asanteni. Asanteni sana. Na kwako wewe mchezaji wa Lotto Moto, unajipa fursa ya kujishindia Probox nayo. Na kama Probox haikufai na umejishindia, tunakupa taslim 750,000 Kenyan shillings. Na mshindi namtangaza 30th of June. Na mwezi wa July 28th namtangaza mshindi wa Demio nayo. Na kama utaki na umeshinda, wacha gari, chukua chapa 750,000 Kenyan shillings kwenye *570#. Wewe si mshindi tu, wewe ni tegemeo kubwa. Tusaidie na tushinde.